meja ndule meja sulko na dai kuchapiana nae ishia karibu kanairo karibu kenya nazeza ma unimeza aka rotagarama aka okonkwa aka mtoto wa hadija manze ya unacheki mpasho sio timam manze moral. Guess what, guys? I'm hanging out with Okwonkwo, Meja mwenyewe. Mambo manze. Fresh manze. Hey, manze, I am honored. I am honored to finally meet you, manze. Shukra, man. Yeah. First of all, tuko hapa hivyo kwa event ya Bahati. He's launching his album. Love, like, this advice yako kwa Bahati ni gani? Akilaunchi piece of art, manze. As he stop and delay hivyo hivyo. Yeah, manze, and delay hivyo hivyo. Na pia manze, big up kwa amefanya. Muziki mwenye launch inaka, Alisa na set the bar. Yeah, manze. Nataka kujua kama uko featured kwa hii album. Siko featured, apart from zile song tumefanya. Bali nilikuwa nimesikia doba kiasi, ni album fit yani. Yeah. So mimi nimekuja hapa kumsupport kama morio wake tu yani. Yeah. Behind the scene ni morio wangu, by that wajui. Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa. Unajua, Meja, unatoa hit after hit. Na kila time, of course, in the music industry, kuna challenges moja mbili tatu. And of course, juzi tumecheki ngoma yako imekuwa pulled down, manze. Na tujajua your side of the story, manze. Hapana, nilekeo dobe imeni strike, sumunye mulisikia tu yani. Yeah. Ifanani, so, sisi kenya nafanya saizi nilembo nisionge, lakini utasikia on mind yani. Yeah. Nataka kitu stop yani, kwa sababu mwenye nasikia saiki yangu kuchini, you know. Yeah. Yani ni weird, yosiku nilibadhe, yosiku badhe nilikuwa na strike iwa, nilikuwa naenda video shoot manze nikai cancel yani, wele saiki tu kuisha. Yeah. But anyway, nashukuru sana wasu wale nipigia masimu kunipea saiki. Sababu walikuwa wananiambia msa wasa wanataka ku slow down hivyo juu yenyewe nili stop everything. Yeah. Kutoka Friday. Yeah. After kuongea na wase so nataka ku deal na hiki kitu the legal way. Yeah. Sex yani ngome tu kwa YouTube. Sasa hii tu ni the individual nataka ku deal na. Yeah. Na steki kaya okay. Na nataka ku deal nayo ndio ya watu wache kunisumbua. Yeah. Juu watu wamezoea ah mbona tunza mstrike atamkatua asubuhi. Ay, anaga noma, ataelewa. So ndaka hii kweni kaa lesson? Yendo amesema hivyo. Allegedly. Wewe Meja amesema allegedly. But pia, sikia, but Meja pia wasewa ndaka kujua. Maybe umabonga na msani pia. Ay, utongeze na muizi bwana. Kuzi unajua msani anatuambiaje? Ati mulibonga, ukambrush off, nini, vituka hizo. Nani mwenye mesengo mangu? Yes. Ngoja mande, mimi siwezi ongea na mwizi bana. Unajua kitu na hiyo kitu ni bobo, this zingine na nini blogger. Sasa mbona huku niuliza kitu kaa hiyo? Nami ongea na mimi. Sasa niko hapa hivyo kukubonga. Unajua kitu moja uelewi. Hata vile wasa wanaandika, watu washikanishi strike inamaanisha nini? Nataka niwateach leo. Ku strike mtu haimaanishi ati hiyo ngoma ni. Hata wewe unaweza ni strike kama ujui leo. Kustrike ni hivi, unafanya kazi kwa company, then uko accused unaibagado. So na vile unambigo uka inje for 2 weeks, wafanya investigation kama uko innocent with the job. So YouTube ina work evil. Sasa umse, anaju of course, ako wrong. Lakini the idea ni kunitoa kwa YouTube for 2 weeks. Yeah. Amba ita slow down subscribers, ita slow down views. Yeah. And ni biashara, ni game chafu tu ya biashara. Yeah. Unielewa? Yeah. Lazima ni demoralize kwa sababu sina ganoma na msee manze niko tu kivyangu vako zangu yani lazima ikuboa. Yeah. Manze a whole over 2 million views on YouTube manze of course lazima itakuhurt. Yani nikisema na deal nayo wallahi bila mamangu na deal nayo. Wallahi. Wase, you better be warned. Meja is here for you. Kuna wase, pia ndika clear the air on whether pia producer anaweza kuwa alipea wase wengi bit moja. Kama ushefanya kitu cha sheria unaambia go usiongee in public. So kwa sababu kitu ni sheria, yeah. Naweza fanya hata hii interview na itumike against me. That's why unachokisezi bonga. Na niliambia nisibonge. That's why hata kutoka hiyo day sijasema anything. Yeah. Kabisa. Meja una pale hivyo Instagram, most of the time, mostly on Mondays, unamkanga tu unapiga ma advice wasi ina trend, yani a whole advice ya Meja ina trend. Na unaongeanga sana kuhusu, you know, wasanii ku differentiate between familia na mafans kwa sababu mafans si familia, si una get. Nataka kujua family ina how important is family to you?
family inakupatia balance manze, inakupatia reality. Mimi kwangu hii yote ni artificial, kitu na happen hapa ni artificial, unaelewa? Lazima uweze ku differentiate reality na kitu hiko. Utiki family watakupenda vile huko. Sasa hivi tu zikigo wrong, hao watoto unaona hapo utawaona. Utabaki na wasi wawili watatu na familia yako. Hata mimi nilistrikiwa by the first thing nilifanya nini? Nataka tu kuongea na dota yangu anipate story ya shule, unajua vibe nyingine, unaelewa? Inakubalance. Alafu pia sio nataka ku give up. Ukikumbuka manze mtu yeye alikuwa amekwambia nataka sijui doli ya Elsa, lazima uchangamke. Lazima uchangamke. Entertainment ni hii inaweza kupumbaza manze. Mimi nikiingia hapa by the way. Mimi unachokifanya farasi ki race na kwa game fungo macho hivi ndio angalie mbele. Mimi nikiingia hapa najua nimekuja ku support Bahati. Hakuna tunaweza naweza kubali indistract yani. Na sana sana kwa sababu uko unafanya kazi kwa arts una need family. Itakupatia balance ya mentor yako. Usamanze kuna pressure ya kuishi a certain way. Ukiniangalia hapa mimi ndo nimeva against kila msee kwa sababu mimi navaga vile niko comfortable. I don't care. Mimi nimekuja kuimba, mimi si fashion guru. Mimi si fashion guru. Kama shati imenibamba. Sasa lazima nipige ati ma boy black nini. Mimi nilikuja kuimba. Napenda kuimba. Sasa danganya, I know niko na poor fashion na nasema kila siku. Yeah. But niko comfortable. Yeah. Ujaitafuta mse hata aku advice in terms of styling kitu. Hapana, shepata wa stylist lakini mse anakuvalisha kitu kingine na kukaza sijui huku. Anakwambia ni swag lakini siko comfortable bana. Nenda kula mimea nasikia just inabidi zui nikaeaje, unaelewa? Lazima nipate stylist anajua mwili yangu. Na tena mimi sipendi vitu exaggerated yani, too simple. To me simplicity ndio kitu ya maana. Unajua? Aficha ya Gengeton according to you ni inaenda wapi Gengeton? Mimi niko hapa hakuna mali inaenda. Genge kuna mali inaenda. Hapo tu zuru wa genge sisi si watu selfish. Just because ati kinethi kwa awaimbi, usifikiri ati nafurahi awaimbi, naimba nao wote. So yani hakuna mali inaenda. Hata kuna doba nimefanya na Dimore. Hakuna mali inaenda as long as na live. Unajua kwa sani wengine, sani wengine wanakuwa wanafurahi kitu kayo ki happen. Unakimbia peke yako. Lakini as long as I'm breathing, utaona wagenge forever. Lastly tukiwainda manze, nisikia ulikuanga na beef na Wasafi manze, sijui uliwanyima kolabo. Ndio nataka uclear things. Unacheki? Kwanza Meja venye ameniambia wewe. Nataka uclear things manze. What happened manze? Peace, love and unity manze. Hivyo tu wase. Hivyo tu. Mungu anatujia chini ya jua. Chini ya jua. Kila kitu kuja kwa light. Si lazima ushinde ukiconvince wase sana. Hivyo na mchukulia live. Unaweza nijaji vile nakaa, but uji vile na reason. Unanielewa? So anything watu wamesikia ime happen. Nimesema kila kitu taka mtu light, kila kitu kwa chini ya jua itakuja tu light. Aya. Kabisa. Thank you so much Major, we really appreciate manze. Asante manze, na appreciate sana pia. Naka kuna msanii ana go through kitu yote manze, usi give up yani. Kuwa na saja yako uko gate, unapenda kari yako na ujivu utafanya. Unaweza naona niko hapa. Anything is possible. Na ukuwe wewe by the way. I'm the old one out here, lakini be you. Kuwa proud mahali umetoka. Ujuta uta motivate watu wa gani. Na always count your blessing manze. Napenda kusema hivyo manze, always count your blessing. No? Wase sana sana Nairobi wanapenda kuangalia kutamani vitu zingine, unakosa kuhesabu blessings zako. Ku breathe ni blessing manze, kuamka asubuhi ni blessing, kuona familia yako ni blessing. Always count your blessings manze, juu ukihesabu blessings zako ndio Mungu kuongezea zingine. Na kila siku kuombe saa jaa manze, na uishi maisha ya haki. Kwa sawa manze, timamu.